Hapo sasa, kanambo yende tu hivo. Kuna mawe hapo. Kuna mawe. Nikwama kwa mawe, kuna mawe hapo. Hapo.
We have confirmed that a majority of those bodies belonged to female persons. A good number of them are dismembered, and some are even decomposing. And you also have a body that was still oozing of blood, meaning that it was, you know, the fatality happened fairly recently. And from what we've been told by the locals here is that the police have already identified other sacks that possibly might be having bodies, so we're expecting them to come back for more. And this is a very, very, very concerning issue because, as you know, the country as it is presently is in a very precarious situation. For us now to find bodies in a pit, you know, and in this manner, the manner in which these people met their deaths must have been extremely excruciating. So we are very, very concerned, and we are calling on the authorities to immediately take action. Clearly, security is a big problem, a very, very big problem, particularly here in Mukuru and in the country in general. We want to see action taken with immediate effect. Well, first of all, the fact that majority of the bodies are female raises lots of concerns. Of course, there is femicide and other issues. As you've heard from our colleague on the ground, the lady, one of the bodies that have already been identified, according to the sister, is that she went missing during the protests. So we are not sure. I think right now it's just speculation, but you know, we are yet to confirm what might have transpired that led to the deaths of this very innocent lady. Yeah, one of the things you need to note is that the police station, Kware police station, is not very far from here. You know, that you know, this place is used as a dumping site for bodies, yet a police station is barely 50 meters, you know, less than a kilometer away. It's very, very concerning, you know. Yeah, so I mean, what are the police doing? How is it that a quarry or a pit next to your station is being used to dump bodies? So these are questions that we have to confirm. And you asked about cordoning the area. This is a crime scene, it's true. And as you can see, police have all left. And there's a possibility that there are still bodies in there. So anything can happen. I can confirm, contrary to what you hear out there, that everyone that has gone missing has been accounted for, is not true. We still have people who are missing, and it's unfortunate now that we are
identifying bodies. We can only hope and pray that those bodies that are here are not directly linked to the ones that are missing, because otherwise that will paint a very, very negative picture of the police service. Mi kwa majina naitwa James Kariuki. Niko na miaka mingi zaidi hapa tangu wakati ya mashimo, na hatujawahi kuona kitu kama hii. Hizi vitu kwa nini hatukuwa tumeziona kabla maandamano ya vijana? So vijana wetu wameshauawa na kuna shimo ambaye imefunikwa na magugu. Hiyo shimo inaonekana kuna watu ndani. Sababu kama hii shimo hapa wanaezaleta kwa hizi takataka, ile shimo unaezaona kama kuna magugu juu, lakini ni shimo iko na zaidi ya 250 meters deep. So tunahofia hata hiyo shimo waje, kama wanataka saidia, waje wafanye ukaguzi, serikali mwago huko, ili tuweze kujua ni miri mingapi iko hapa. Kila saa kurogota-rogota, hatutafanya hiyo. Kama ukweli kabisa, tunataka kujua miri ya wale wamezeeka, wale wamekufa, kama ni mzee kama mimi, ama ni vijana wetu ambao ndio age ambayo imeenda kupigania haki. Tuelewe ni miri gani hizi, sababu kama mzee kama mimi, hapa kumesha kuwa pombe, niko na posti ya polisi pale, niko na Kware police station. How comes? Hawa maaskari wamejaa kila mahali hapa, watu wanakufa ovyo ovyo na kuletwa na magunia. So we cannot agree with that one. Mimi yangu ile ningependa kujua ni serikali iko wapi. So naitwa Million Nyamuita. Hapa hivi ile asubuhi kumekuwa na bodies zimekuwa retrieved, around 6 bodies, na inasemekana around five ni women, so moja ni mwanaume. So the thing is, the bodies zikuwa identified, unapata kuna mdema alikuja kuelezea inasemekana usiku, akasema sister yake alimtokea kwa ndoto akamwambia kwa hapa ndani. So akakuja akaripoti kwa police station, and since ilikuwa usiku haingewezekana wakuje kutafuta the bodies. So ni shughuli imekuja kufanyika asubuhi, and vijana wetu wenye wanawakapa karibu, wenye wanawaka actually hapa hivi kwa hii dumping site, kuna watu wanafanya kazi hapa, ndio wameitwa, ndio wamekuwa wametumika kuingia hapo ndani, because they are risking a lot kuingia hapo ndani ndio watu hizo body. So walikuwa wanafungwa kamba, ndio wana ishimo imekuwa na history ya kutoka kitambo watu wa wanarushwa hapa ndani. So I guess hata wewe unaweza tumia this place kwa sababu ni kitu imekuwa ina happen. Alafu hapa hivi by the time sasa kuja ku realize kuna mtu hapo ndani, unacheki itakuwa ni kitambo ama itaenda masiku itakuwa imeenda. My appeal to the authorities ni ati let them tighten the security, kwa sababu in Kwanjenga tumekuwa gana issue ya security sana, but our authorities ama askari unapata wao, the only thing wanajua, watajua kijana mwenye ako na dread, ako kwa shimo gani, ako na bunduki maybe, ako anauza weed, wanajua malichangazi nauzwa and all that. But wakati sisi tunataka security, there's nothing being done at all. Actually it's high time serikali act up, because hadi hapa hivi sisi kama Mkuru Justice Center tuna receive a lot of complaints, like vijana wetu wanakuwa threatened a lot. Mayouth wetu wanapotea sana. So the only thing we could want ni kama kuna maskari, juu kuna maskari hapa hivi wanasumbua mayouth, wapige transfer tuletoe maskari wengine, we are tired. Kuna watu kwa sababu huyo mdemo yamekuja ku report ni wa community. So kuna watu wana miss. Mimi kama a woman, obviously na feel vibaya sana kwa sababu hawa ni wanawake wenzetu. They are vulnerable. So unapata najaribu kufikiria inafikia wapi, unapata unaua mtu hiyo design, juu kuna watu wenye hadi wamekatakatwa wako half bodies, unapata kuna mguu intestines, unapata kuna mwili ya juu. Mbona mfikie hapo? Kama una feel kitu ni toxic ama i work, just let go. Na kama ni serikali, mbona mnatuangaisha? Waachane na sisi, cause sioni nini nafikia wapi UMC in that manner. So the lady mwenye amekuja hapa kureport, ana claim sister yake alipotea wakati wa maandamano. Hiyo siku yenye kumekuwa breaked in ndani ya parliament. So najaribu kuimagine, hawa madem kama si femicide issues, hii inamaanisha hizi ni forced disappearance zina happen na zinatoka juu. Hapo hiyo order from above yenye tunaishi kusikia. So inamaanisha hawa wanajaribu kusilensiwa, wanakuja kurushwa hapa ndani. So hatuko sure, hata tujui juu kuna watu hawaonekani, haujui mali wako. So hatujui ni wangapi watapatikana hapo. So kuna mili zenye zimekaa hapo sana, kwa zingine zinatoka already, zimedecompose, zinatoka hizo vitu zenye maggots. Alafu kuna mwili moja imetolewa bado inamwaga damu.
So inamaanisha this is fresh. Yenu mtu ameuawa not long ago ama kitambo sana hivyo. Leo wametolewa watu saba. Na bado wanasema bado ndani ya shimo kuna watu ndani. Sisi kama wakaaji wa hapa pipeline tunahomba serikali itusaidie. Tunahomba serikali isimame na wananchi. Sisi wakati mnahitaji kura mnatukujia. Hivyo hivyo tukipatwa na shida pia na sisi muangalie shida zetu. Na kama vile tuliwachagua tukipatwa na shida tunataka kuwaona. Sio vile tukiwapea kula na nyinyi mnaenda mnakaa zenu mnasahau na wananchi. Wananchi wanatakika wanahitaji mjumuike na wao kwa shida zao. Na kama hamwezi kufanya hivyo hakika kweli hatutawatambua kama wa viongozi wetu. Kwa hivyo leo hii tunaomba serikali isimame na hii shimo, tunaomba mchukue hatua katika hii shimo na shimo katika kaunti ya Nairobi yote. Mahali palipo na shimo, shimo zote ziondolewe. Na hizo shimo sifeiziwe. Iwe hakuna yeyote na hakuna mtu anaweza poteza mtu wake katika shimo. Kwa majina naitwa Crispinas wa Jakoya. Mimi mkazi wa Embakasi South hapa Kware. Kitu mimi nataka kusema ama kuchangia sana kuunga mkono hii serikali yetu kufuta CS si kumaanisha mnafanya kazi. Sisi hatutaki hivyo. Hudumia Mkenya. Angalia polisi wako pale. Lakini mili zimetupwa hapa. Lakini mali penye bangi inauzwa wanajua. Mali penye rasta yako wanajua. Mali sijui nini nafanya wanajua. Serikali gani? Mfanye kazi bwana. Mili zime mambo yenye nimeona hapa bwana sijawahi ona kwa maisha yangu. Imagine binadamu amekatwa pieces. Na amewekwa kwa gundu. Serious serikali mjaribu kusaidia wananchi. Si tunawapea kura kuenda pale kukula kuku nini hapana wajibika. Alafu bado si kushuku mili ziko hapo. Ni kitu tumejua mili ziko hapo. Sisi tunaomba tu serikali tafadhali mwajibike, mfanye venye mtafanya, msaidie wanadamu. Sasa hii kuna watu wamepoteza watu wao. Mili saba zimetolewa leo hivi. Na hizo mili si fulu, mwingine imekatwa nusu nusu. Alafu naambiwa ni serikali. Serikali gani hiyo? Na ni mademu imagine. Kwani tutasema mademu wanakula fare? Hiyo kweli ni mafare kweli? Hiyo si ni serikali inafaa ing'ang'ane? Wakati kila saa tunarogota mwili kwa shimo, serikali ndiyo ilitoa stakabadhi ya wale walichimba hizi shimo. Ni ukweli ama uongo? Kama ingekuwa serikali, huyu muhindi anaikuwa naitwa Bimji angechimba hii hapa. Na serikali ndiye ilimpatia jukumu. Kwa nani serikali ilikuwa inamtoa hapa? Akizaa mtoa anampatia shamba upande wa Mlolongo? Si hiyo ni serikali? So serikali lazima chukue jukumu. Angalie maslahi ya wananchi ambaye wanalinda. Sisi pia wananchi tuchukue maslahi yetu, tuangalie maisha yetu. Na mimi nataka kusema hivi, kama we ni mzazi, angalia mtoto yako vile anatembea. Kwa sababu mtoto anatoka na ujui mahali ameenda. Kesho unapata mtoto ameuliwa. Especially wasichana. Kukula pesa ya wanaume tuwachane nayo. Secondly, wanawake. Kukula pesa ya wanaume tuwachane nayo. Tafuta nyumba yako ukae kwa nyumba yako. Na kama uwezi, kaa kwenu. Okay, kama jina naitwa Josephat Libese Otieno. Mimi ni mkaji hapa pipeline. Yeah. Okay, kwa hii shimo ni watu wametolewa zaidi ya watu saba. Na wote ni wanawake. Yeah, ni wanawake ndio wamekuwa wengi na mtoto mmoja. So no, kuna mwenye ametolewa alikuwa amekatwa ameingizwa kwa karatasi. Yeah. So by the way wamekuwa wengi na imetushtua sana kitu kama hii tujaiona imefanyika hapa. Watu kuuawa na kuweka kwa makaratasi hivyo tujaiona kitu kama hii. Ila ndio imekuwa mara ya kwanza. Yeah. Na watu wanakaa wamezeeka ama ni wasichana wadogo? Okay, kulingana venye tumewaangalia hao si wa watu wamezeeka. Hao ni wasichana wadogo. Yeah, kulingana venye tumewaona ni wasichana wadogo sana. Yeah. Na umeweza kuwa chini na ninaona ni
Okay, ni vijana tu wa kujitolea. Unajua sasa hakuna job hii Kenya. Unaweza fanya chochote ndio upate chenye unaweza survive nacho. So wametumia tu makamba vijana. Wameenda wakanini, wameshikilia kamba wakaingia paka ndani na wakatoa hizo mili. Ya kwanza kuna mmoja ndiye alikuwa ameonekana, alikuwa ameinua mguu juu. So wakaenda wakamtoa. Lakini sasa kuangalia hii karatasi ilikuwa next tena wakapata ni mili zingine. So ikabidi pia nao watolewe. Kulingana na mimi venye nimekaa hapa, hii kitu ikichimbwa nilikuwa nikiona. Hii shimo si shimo ndogo, unaiona hivi. Hii shimo iko deep sana na hapa ndani kuna mili mingi sana. Hata hiyo yenye naona iko juu hizo makaratasi hizo zenye zimefungwa, hii itachukua muda sana. Kitu ya kwanza waweke tu fence. Fence yote kabisa. Ile ambayo mtu hawezi akaccess hapa ndani. Na kama ni kuziba, waache tu palipadogo pama gari kuja kumwaga venye hizi na mwaga mchanga hapa ndani. Itasaidia wanakijiji wa hii area.